Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, Rais William Ruto ako sawa, ako na mtu ya kumchunga. Sindio? Na siasa yake nimepanga na iko vizuri hapo mbele. Na atashikiliwa hii wakati nakuja hata kuliko ile wakati mwingine. Sindio? Na mimi niko hapo. Kazi yake ni kuangalia mbele, mimi nikiwa nyuma yake, mimi ndio naangalia kando na kando na nyuma. Hakuna mtu naweza msumbua. Hiyo kazi mniwachie. Mmeniwachia? Mmeniwachia? Nyinyi sasa msalize chakula. Mfanye kazi. Muongeze watoto tukue wengi. Mtaongeza watoto? Na ndio mimi nimesema hii mambo ya pombe siwezi kubali. Hii pombe karibu ituhangaishe. Vijana walikuwa wanakunywa, wanalala kwa mtaro. Ameoa juzi, bibi yako kwa kitanda, yeye analala chini ya kitanda. Sasa hiyo ni boma gani? Akina mama wanalia. So hiyo tumesema pombe haramu hatuwezi kubali. Nilikuwa na mkutano siku ya Alhamisi, mkutano kubwa na kila mtu. Na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua. Na ile maneno tumepanga, hii watu nauza hii pombe haramu, ni hii Kenya watahama. Watahama hii Kenya. Tutatangaza. Na kuna we cannot accept. Hatuwezi kubali mtu kuuzia watu sumu. Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu wananchi walikuwa nakunywa pombe na viongozi wanakunywa pombe. So hakuna mtu ya kuangalia. Kila mtu ni mule. Viongozi ni walevi. Raia ni walevi. Sasa mimi nauliza nyinyi, rais wa Kenya, naibu wake hawakunywi pombe. Hii watoto wetu watamalizwa na pombe tukiwa tunafanya kazi gani? Hatuwezi kubali. Na mimi naomba kanisa pia mtusaidie. Talk to our young people. Tuambie maana ya kukaa soba. Ndio waweze kufanya kazi.